Bado tukiendelea mtazamaji, spika wa bunge la kaunti ya Migori Boaz Okoth amekamatwa pamoja na washukiwa wengine saba kuhusiana na tuhuma za kuvunja mlango wa ofisi ya fedha za bunge la kaunti hiyo na kuchukua stakabadhi na tarakilishi bila idhini. Polisi wamesema tukio hilo lilifanyika mwendo wa saa 9 usiku. Wanasubiri kufikishwa mahakamani hapo kesho. Kevin Ogutu na taarifa hiyo. Asubuhi ya Jumatano katika makao makuu ya bunge la kaunti ya Migori, Speaker Boaz Okoth kwa mara nyingine yuko matatani, polisi wakiandamana naye sako kwa bako baada ya kumkamata kutokana na tuhuma kuwa mwendo wa saa 9 usiku yeye na wengine saba walivunja milango ya ofisi ya fedha na kuchukua stakabadhi fulani pamoja na matarakilishi na kuzipeleka katika ofisi yake. Nia ya kufanya hivyo ikiwa bado haijulikani. So our officers rushed there na wakapata yeye na hao watu wakiwa kwa hiyo wakitoa hizo files kwa ofisi ya account finance officer assembly account finance officer ya assembly akipeleka kwa ofisi yake. Polisi wanasema alipogundua kuwa polisi walikuwa wakimtafuta alijifungia ndani ofisi yake kuepuka kukamatwa. Wakati waliona officers aliweza kujifungia kwa ofisi, speaker alijifungia kwa ofisi yake, but alikuwa convinced baadaye akafungua in the morning, akafungua ofisi ya akaletwa hapa kwa DCI kuweza ku investigate tujue kwa nini alikuwa anavunja ofisi usiku. Stakabadhi na tarakilishi alizokuwa anahamisha hadi ofisini kwake zitasaidia maafisa wa polisi katika uchunguzi kabla ya kuwafungulia mashtaka rasmi. Kevin Ogutu, KTN News. Bado tukisonga mbele, siku chache